this week on The Wildest Night on TV. It's a full-on contest as Team DNG take on Team Shafi. Let's get ready to rumble! In the spotlight. Who's on the phone? Baba Yao. Wajinga Nini. Fun Zone. Mistari. Tuingie Egypt ni kuonyesha mapyramid hivi. Mbusi amekuingiza box kweli. Karaoke. Ya hupenda kuniona ndani ya dera na mwili ndogo haitoshani na Vera. Happy hour game night. Nasikia mnanitaka jumeni hata mimi ndio yenu doze. Every Friday at 8:30 p.m.